nani jamani. Masali kumtumia kate. Mama tera musani wanota mere kuruhu. Masali. Mama tera rafiki yangu. Mama tera kweli. Na sisi tulimupigia kura mbona umegeuka kutulia watoto baba. Shatuwe wa mama. Shauwe wa mama acha watoto kutumalizia watoto wetu. Anapotulia. Kwa majina ni Teresia Mnangi, ndugu yangu ndo aliyepiga risasi ya kifua. Wamepasua moyo hadi kifua. Majina anaitwa Anthony Masharia. Alikuwa mwanafunzi wa Hispania secondary, alikuwa candidate, alikuwa anafanya mtihani. So Mungu anaishi hata nguvu. Alienda kufanya shopping ya shule, arudi aende shule leo jioni. Alikuwa kwanza alikuwa amefurahi, anarudi shule aende amalize mtihani, lakini suddenly ameshampasua moyo and he's no more. Jina naitwa Miriam Patrick. Mtoto ameondoka muda sio mrefu. Alikuwa anaenda kununua sukari ili kesho ajitayarishe kwenda shuleni. Kidogo nikapigiwa simu, mauti imempata. Ni kijana wa shule anasoma Hispania form 4. Jina lake anaitwa Anthony Masharia. Kama wa dakika 10 hivi. Ndio nikapigiwa simu kwamba we ni mzazi wa Masharia, yuko hapa chini ameshutiwa risasi moyoni. Na kafariki hapo na hapo. Mi naitwa Ignatius, jina maarufu naitwa Sishi Hotel. Jana tarehe 2 mwezi wa 7 2024 kulikuwa na maandamano ambayo yalikuwa ya vijana, yaliandamana vizuri, lakini kufika muda wa saa 8 waliingia kwenye biashara yangu na kupora na kuharibu na kubeba kila kitu kwenye hoteli yangu. Kwa hiyo mimi kwa kweli sikufurahishwa wala sikupenda kile kitendo cha wale vijana. Sio kwamba sisi hatuungi mkono wala hatupendi maandamano, tunayapenda lakini yafanyike kwa amani. Vijana wao wafanya maandamano kwa amani, ambayo hayadhuru mtu yeyote, ambayo yanaweza kufanyika bila kuiba kitu chochote cha mtu. Kwa sababu mimi sio mwanasiasa, kwa sababu nashangaa sana vijana kuja kuharibu kwangu kama mimi ni mwanasiasa, wala sina cheo chochote cha siasa. Kwa kweli yametuumiza sana, hasa wafanyabiashara wa Kehancha kwa jumla, tumeumia sana. Na hasa upande wangu mimi, kwa sababu nimepoteza vitu vingi, nimepoteza mali na nimepoteza na vitu. Kwa hiyo kwa kweli nimeumia. Na mimi ambacho ningependa kuomba vijana, hatuwakatazi kuandamana. Kama mnaandamana, andamaneni kwa amani. Andamaneni bila kutuharibia vitu vyetu. Kwa sababu hizo nyumba unazoziharibu leo, kesho hata wewe utakuja kukaa kwenye hiyo nyumba. Hivyo vitu mnavyovunja leo, kesho mtakuja kuvitumia hivyo vitu. Kwa hiyo jamani, tafadhali vijana, nawaomba na waasa, mimi ni mzee, nawaasa na kuwaomba, tafadhali chonde, mkiandamana tuandamane kwa amani. Hata kesho siku ya Alhamisi tuna maandamano, naomba tuandamane kwa amani. Tusiduru wala tusiharibu vitu vya mtu, tutoke sehemu tuandamane kwa amani, tumalize haya maandamano kwa amani.